Nimesikia viongozi wakisema kumegawanyika. Hakuna mambo ya kugawanyika, sisi tuko imara kama wananchi wa Kenya, ya Kenya hii na hasa watu wa Mlima Kenya. Naona Martha Karua wakizunguka akisema ati sasa anataka kutuunganisha. Mimi najua mheshimiwa Martha Karua alikuwa sisi wakati tulikuwa na chama cha Jubilee. Yeye mwenyewe alibaki na hiyo chama ya na Kenya. Kwa nini hakuungana na sisi tu support Uhuru Kenyatta? Sasa ndio amekuja wanataka kutufunza jinsi ya kuungana. Lakini wakati tulitaka kuungana na tukamsupport Uhuru Kenyatta, yeye alikaa pale kando. Sasa anasema anataka kuungana. Kwanza vile tunataka kuambia ni hivi. Sisi tumeungana chini ya mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Hapo ndipo tumeungana. Na hii maungano mengine inafanywa, hiyo ni story inafanywa. Kama mtakumbuka kitambo, simu za kitambo kulikuwa kutumika simu. Mtu anapiga simu inachukuliwa na operator. Alafu operator anakupatia yule mtu ambaye mtaongea naye pande yule mwingine yule unataka kupigia. Sasa baada ya miaka kuisha mingi ikakuja simu ya rununu. Siku hizi hakuna kupigia operator, unapiga direct kwa yule mtu unataka kupiga. Sasa hivi ama imetengenezwa, Karua anataka ati kwanza badala ya kupiga simu direct kwa William Samoei Ruto umpigie yeye akwe ndio operator baada ya yeye kuchukua ati akupatie Samoei Arap Ruto. Sisi hataki simu ma operator, sisi tunataka direct. Hakuna hii mambo, hii vyama tunaambiwa tinapangwa kidogo, ati kwanza uingie kwa hii chama, alafu ndio uende kwa chama ingine. People in Mount Kenya region are united because they are united because they don't have money. They are all broke, they don't have money. We are united. Nobody can tell us that we are not united in Mount Kenya. We are united. And now we'll be even be more united. In our unity, we have decided, may God be with us, and in 2022 we are going to vote for Samoei Arap Ruto. How ni hotoka iki akura shito? And there is no doubt about it. Kwa nini tunasema hii? Mimi nimesikia mambo mengine yanasemwa na viongozi, na hasa kiongozi wa hapa kwetu Laikipia, governor wa Laikipia amesema ya kwamba ati sisi tuna deni, ati deni ya 1963 tuko na hiyo deni. Na nikamsikiza governor akisema ya kwamba ati kwanza tunapaswa tulipe ile deni, na akasema he's an economist. Na economist ati anaangalia unalipa ile deni ya kitambo. Nimkumbushe governor wa Laikipia na nimwambie vizuri, anasahau kidogo, asome hesabu vizuri. He is not supposed to be economical with the truth. The truth ni namna hii. Uchaguzi ulifanywa 1963 huko, na wakati huo Jaramogi Oginga Odinga akafanya mtu anaitwa Jomo Kenyatta akakuwa prime minister. Hivi juzi 2007 hiyo deni tukalipa, tulilipa namna hii, tukafanya Raila kuwa prime minister na hiyo deni ikakwisha. Sasa hatuna deni yoyote na huyu mungwana. Hiyo deni tukamaliza. Deni tulionayo sasa, deni iliyobaki ni hii deni ya juzi tumeambiwa. Juzi tuliambiwa, na mimi nataka kusema hiyo kwa sababu bishop walikuwa Nakuru. Mabishop walikuwa Nakuru, sisi tulikuwa na tukaona waziwazi mchana wa Mungu. Tukaona tukiambiwa ya kwamba mheshimiwa Uhuru Kenyatta ataongoza miaka yake 10. Akimaliza 10 atampatia mheshimiwa William Samoei Ruto aongoze yake 10. Ndio hiyo mambo, hiyo ndio deni ambayo tuko nayo.